Kijana kaka dada, tuamshane. Kijana kaka dada, tuamshane. Tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Twaomba msaada kwa viongozi wetu, tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane maskini yatima. Ewa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tunganeba kwetu ili tuijenge kifu. Ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us. Saidi zirumumba uli tuniteje kape, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao tuamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke uwe kama teje kape, mtukumbuke ama tuamshane. Mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. Ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us. Kwetu kila siku vita dui, kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hauishi. Barabara inakufa na nchi ni watajiri. Fumboni kwa mujinga werevu wanayosiri. Tuamshane kila kivu tutajenga Kongo, na tushikane kikweli mkono kwa mkono. Tungane jimbo zote za Kongo, ije waone tuwe kama mifano. Kotene waite mabadiliko, nakuja kuleta maendeleo. Saidi zirumumba uli tuniteje kape, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao tuamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke uwe kama teje kape, mtukumbuke ama tuamshane. Mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. Tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Twaomba msaada kwa viongozi wetu, tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane maskini yatima. Ewa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tunganeba kwetu ili tuijenge kifu. Ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us. Saidi zirumumba uli tuniteje kape, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao tuamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke uwe kama teje kape, mtukumbuke ama tuamshane. Mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. Ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us. Kwetu kila siku vita dui, kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hauishi. Barabara inakufa na nchi ni watajiri. Fumboni kwa mujinga werevu wanayosiri. Tuamshane kila kivu tutajenga Kongo, na tushikane kikweli mkono kwa mkono. Tungane jimbo zote za Kongo, ije waone tuwe kama mifano. Kotene waite mabadiliko, nakuja kuleta maendeleo. Saidi zirumumba uli tuniteje kape, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao tuamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke uwe kama teje kape, mtukumbuke ama tuamshane. Mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke.
tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Twaomba msaada kwa viongozi wetu tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane maskini yatima. Ewa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tunganeba kwetu ili tuijenge Kivu. Ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us, ain't no fear of us. Saidi zirumumba wetu neteje kape, wanaojitolea zitusonge mbele. Chers amis téléspectateurs de Tom Chane TV, bonjour. De partout où vous nous suivez, nous vous saluons et nous vous accueillons encore dans ce nouveau numéro de Tom Chane TV où nous allons parler plus précisément de ce qui se passe ici chez nous au Kivu, parce que vous savez que nous sommes Tom Chane et Grand Kivu. Ce qui se passe ici au Kivu, il se passe maintenant des phénomènes un peu plus bizarres. Bizarre pourquoi? Il y a ce genre de tempêtes qui n'existaient pas ici avant, mais qui sont surpris les habitants d'ici à Bukavu. Ici à Bukavu, les mardis passés, il s'est passé quelque chose d'inhabituel ici au bord du lac. Non seulement au bord du lac, mais aussi dans les lacs. Il y a eu des vagues qui ont atteint 1 mètre. Et pendant que ces vagues-là s'est passées, il n'y a pas eu de pluie, il n'y a pas eu de menace de pluie. Tout cela s'est passé dans une période sèche. Il n'y a pas eu de pluie, il n'y a rien eu. Mais seulement ici, nous avons constaté, à l'appel des habitants d'ici, c'est que les éleveurs de poissons ici ont connu de sérieux problèmes avec leurs cages. Il y a eu des cages cassées, il y a eu des cages qui sont parties sous l'eau avec les poissons qui contenaient, des poissons déjà à maturité. Ça a été étonnant ici parce que cela n'est jamais arrivé. Cela n'est jamais arrivé. Nous sommes du Kivu, nous savons comment se comporte le lac Kivu. Mais pour une fois, le lac Kivu le mardi passé s'est comporté très bizarrement. Très bizarrement, pourquoi? Les gens d'ici appellent ça tempête. Il y a eu de forts vents, des vents qui n'étaient pas dans les habitations ni dans les arbres, mais les vents qui se passaient seulement dans l'eau. Et ce qui s'est passé, c'est que ici, nous allons parler, nous allons nous entretenir avec certains des responsables des cages flottantes ici. Vous savez que les cages flottantes ici à Bukavu, c'est une nouvelle habitude. C'est dire que nous n'élevons plus les poissons à l'ancestral, nous ne faisons plus la pêche à l'ancestral. Les gens ont créé de nouvelles méthodes d'exploitation de poissons. Donc on crée des cages flottantes. On les met à flotter sur l'eau et on pose des alevins dedans, et au fur et à mesure qu'ils grandissent, et la récolte se fait comme dans les champs. Ce qui fait que les poissons sont maintenant plus ou moins en abondance ici à Bukavu. Mais seulement après ces grandes tempêtes-là, il y a eu de grandes pertes ici, là où nous sommes. Et avec ça, je vais vous appeler à suivre quelques personnes qui étaient ici sur place, qui travaillent aussi dans les cages flottantes ici de poissons. Et après ça, nous allons faire une petite balade dans le lac Kivu. Vous verrez les cages en soi. Aussi, vous verrez des habitations des alentours. Sur ces, chers téléspectateurs, calez-vous bien dans vos chaises, allons se faire une balade dans le lac Kivu et après nous allons retourner nous entretenir avec les responsables des cages qui va s'exprimer bien sûr en Swahili, suivant ce qui s'est passé ici au bord du lac à Bukavu. Mimi ni David Chishibanji, niko elevero wa samaki hapa kubase di college. Tulipata shida tangu siku ya 3 na 9h jusqu'à 17h. Vague ilikuja mingi mbahari ikavunja makaje 3 zote zilibomoka na zingine zinazama amo masamaki. Hapa manake tuko magumu, tuko mshida. Samaki zenye tulikuwa tunakaribia vuna zote zilienda na mai. Mpaka hivi kaje zingine zingali enfonce paka chini ya maji. Tutaweza penda ministeri ya agriculture, pesha, elevage tusaidie asiku tupatie ataka msaada, tuangalie kama tutaweza anza tena. Ile kaje yenye iko chini ya maji ilikuwa na samaki wala ilikuwa ya vidi? Yote ilikuwa inajaa samaki. Utaweza piga hata maji pale unaona matekombo. Na hizi zingine zenye unaona hapa ndio zenye zilivunjika kisha ile vague kende zilipa ndani ya bahari. Na ndio tulirekipere tu mafi vidi. Okay. Jambo kaka. Jambo sana. Tuambia wewe ni nani, unafanya nini hapa? Jina yangu ni Yannick Pascal. Hapa tunafanya kazi ya kufuga samaki kwa maji. Unafuga samaki ya aina maji hapa? Tunafuga samaki ya samaki. Hapa tunafuga samaki tu za kuservire watu, samaki tu za kuishi mumai. Tilapia tu za hapa. Tilapia tu za hapa kwetu Bikwara. Ile ufugo inapitikana kae.
Mnazipandaka kwanza? Tunazipandaka kwanza, tunaziletaka zingali za kitoto maalve, kisha tunakulisha zinakomala mpaka zinakuwa za kabambi, tunaanza ujisha. Kisha na juu samaki ikomale na muivune na kamataka wakati ngapi? Inakamata 9 mois à 10 mois. Kisha na ile 9 mois à 10 mois sasa mnaiuzisha vile, mnarekipere franga yote mlipoteza kupanda chakula na vingine. Tunarekipere makuta yote na ya faida nayo iko tu pale. Lakini ni kazi mzuri sana. Ni kazi ya mzuri kama tunafika kurekote ya mzuri. Kama kupata probleme vitu tunapaswa rekipere. Kisha sasa na kilo moja samaki kufunga. Kilo moja ya samaki banaosha ku $4. Wewe ndio wewe peke ndio unazisha hapa. Haiko mi peke, tuko bati ya mingi kumaji. Lakini kwa sasa wewe ndio unazisha. Pour le moment mi peke ndio niko naozisha samaki kumaji. Unasema inakuwa kama mzuri wakati mkipata probleme. Sasa probleme gani ndio mlipata hii masiku? Tusikia probleme hapa. Hii masiku tulipata probleme kabambe nilitufrape sana. Ilikuwa un certain mardi busubuhi vage ilingiaka haukuwaka tamvula. Oro tulikuwa nasema tunataka vuna samaki. Mwile usubuhi vage ilianzaka neve ikavunja makaje zote, kalivunja kaje moja ilikuwa kama samaki na kaje moja ilikuwa vide, masamaki zote zikakimbia ile mpaka pour le moment hatuyaziona, zote zilikimbiaka na kaje ikavunjika, masamaki zote zikaenda. Ndio problem yetu kanayo pour le moment. Mpepeo ya kuvunja kaje kwa mpepeo ya ile zarua ya ile ilikuwa vage ya mingi sana yenye hatuyazoea hata iona kwa imai. Tulishangalaka ile siku ilikuwa siku gani. Mpaka pour le moment kabisa tuko mregret sana na vile tufikie. Sasa ile mpepeo mnawazi itakutokana na nini? Inaweza kuwa sadipandu na mwezi yetu tunatafika kama inakuwa mwezi ya mvula, unaona hiyo mwezi wa kenda. Ndio maana tuliwazaka tu vile. Ndio vile kabisa. Sasa ile masamaki zilipotea mtasa vipi kwa samaki ngapi ndio zilikuwa mwele kaji? Ilikuwa 15,000 poissons ilikuwa mwele kaji. 15,000 poissons. 15,000 poissons. Zote zikaenda umai kabisa. Manake tukifanya hesabu mzuri 15,000 poissons for $4. Ni franga mingi sana hivi. Ni franga za mingi sana kabisa. Oh la la. Sasa jumu rekipere ile mtafanya pour turekipere kama uko watu bebanezi tusaidia, njo tunaweza kuwa ka recuperation kama uko wale watu bebanezi tusaidia, juu ilikuwa perte ya mingi sana kabisa. Na nyinyi mnaitwa hapa kwenu kwa mnafuga mnapatia jina gani? Nyinyi mnaitwa pour le moment atuyakuwa na jina entreprise haya nani tungali tunapima saa itabana, njo utakuwa sana jina kabambi na watu wote watatujua. Na sasa hivi mnabakiana kaje ngapi kwa shazili zilizojika? Sasa hivi tunabakiana na 4 kaje. Kwacha zile mbili zilivunjika tunabakiana na 4 kaje. Kwa zile zilivunjika mliweza rekipere kama mafile na vingine. Zile ndio kama zinakomala hakuna tena zinatavunjika, tunaweza rekipere ile yote. Sasa apere gani? Nini ndio wito wako, demand yako kwa watu wengi wanatufuata? Nini unazambia watu wote wanatufuata hapa kuna nje ya nchi? Demand yangu kwa sai ndezilomba wale watu wakubwa batusaidie porque tuangalie kama utakuwa madevelopment za mingi. Juu kama abatusaidie hakutakuwa ile hakutakuwa ile mwai ya kupandilia yulu. Juu tunapenda shi hapa Bukavu na ma provinces zingine tuanze kuwa na bafournir samaki. Mais pour le moment tuko na probleme kabambi, kama uko ngisi banaweza tusaidia kabisa, batusaidie ndio tufikie kwa ile lengo letu. Ni sababu kuuliza mbele. Na kilo ya samaki unasema inakuwa samaki ngapi hivi? Kilo ya samaki uko samaki ya moya ya 1 kilo na uko ya mbili za yenezfa make ma 500 grams na ineza ile 1 kilo na uko 3 za zinifanya ile ile 1 kilo. Tuka ndugu yetu tunapole tena tulifikia hapa. Ndio sisi tunawaza benye biko wanatufuata watasikia malalamiko na watajua ya kufanya. Shie tafikisha tu sauti yako. Watatufuata bajue bipitikana hapa. Atuka ni vitu vya huzuni sana. Bwana pardon. Tunasema hivi kubitu bipitikana hapa kweli bandugu bapenzi Batuamshane TV ni vitu vya huzuni sana. Mtu anaweza poteza 15,000 poissons du coup
juu ya ile tempête, banaita tempête hapa juu ilikuwa jamais vu sur le lac Kivu. Sasa nyi wote benye mko mnatufata, nyi wote mnapendaka Grand Kivu, nyi wote mnapendaka maendeleo kwetu Kivu, allez-y comprendre que hapo kwa développer ingine systeme ya kulisha watu na projet zenye ziko hapa zinaomba tena ziungwe mkono na zisogee mbali na mbali zaidi na zaidi kila siku. Na juu ile iwezekane inaromba mkono ya kila mkongomani mahali popote apatikanapo, hata usikue mkongomani mahali huko unaweza kuja hapa na kuunga watu mkono. Projet yao yenye iko leo ni kusema wanapenda wakulishe Sud Kivu yote na wazi pana hata na nje ya nchi. Tuko na potentialite, mabeza mzuri, mai ya mzuri, lakini matokeo yenye iko haiko ya mzuri sana. Na kwa hiyo wandugu wapenzi wa Tomshane TV, nafurahi tena tubicha wakati pamoja nanyi. Mliweza kuona hapa kwetu Kivu, Grand Kivu, gisi nafuga masamaki mzuri, ninatoa masamaki mzuri. Karibu tena sana kwetu Kivu. Kwa wote mnatufuata, tunawatakia tena siku njema na tunawashukuru tena. À la prochaine, ma émission zetu zingine zitafuata. Okay, bye. Tuambia bye baba. Okay, bye. Tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Twaomba msaada kwa viongozi wetu, tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane maskini yatima. Ewa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tungane ba kwetu ili tuijenge Kivu. In your fear of us, in your fear of us, in your fear of us, in your fear of us. Saidi zirumumba wetu ni TGKP, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao Twamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke wewe kama TGKP, mtukumbuke Twamshane, mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. In your fear of us, in your fear of us, in your fear of us, in your fear of us. Kwetu kila siku vita dui kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hauishi. Barabara inakufa na nchi ni watajiri. Fumbo ni kwa mjinga werevu wanayosiri. Twamshane kila Kivu tutajenga Kongo, na tushikane kikweli mkono kwa mkono. Tungane jimbo zote za Kongo, ije waone tuwe kama mifano. Kotene waite mabadiliko ya kwetu nyumbani, nakuja kuleta maendeleo. Saidi zirumumba wetu ni TGKP, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao Twamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke wewe kama TGKP, mtukumbuke Twamshane, mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. Tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Twaomba msaada kwa viongozi wetu, tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane maskini yatima. Ewa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tungane ba kwetu ili tuijenge Kivu. In your fear of us, in your fear of us, in your fear of us, in your fear of us. Saidi zirumumba wetu ni TGKP, wanaojitolea situsonge mbele. Ingine jina lao Twamshane, watu panguze machozi mimi na wewe. Mtukumbuke wewe kama TGKP, mtukumbuke Twamshane, mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. In your fear of us, in your fear of us, in your fear of us, in your fear of us. Kwetu kila siku vita dui kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hauishi. Barabara inakufa na nchi ni watajiri. Fumbo ni kwa mjinga werevu wanayosiri. Twamshane kila Kivu tutajenga Kongo, na tushikane kikweli mkono kwa mkono. Tungane jimbo zote za Kongo, ije waone tuwe kama mifano. Kotene waite mabadiliko ya kwetu nyumbani, nakuja kuleta maendeleo. Saidi zirumumba wetu ni TGKP,
tuamshane